Shekhu wa mzehemu nani wa hai mwana Hashimia wa Yusuf wakazi wa hili wa hele jinji la Fumbu ni ngome. Thank you.
Thank you.
يا
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. أما بعد كوزيوة كفو ولا هرمز انتلانسة زهيغا زيجا وجمال فو ولا هرمين باجيني مكبا إلى وهم جوا فموني وزنزهنغو ونشوهنغو وكونو زمينة راما جانزاينة سنغو زدهبو
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كويسي بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. رسولها المنقوزو يكون ملاه عادة يبانجشاو إشاو شهميلا سهمي سوغانو نيدا ولا نيمكانغا او كابونا هاروسي حصل شهاده هارما لدا ولا نيمكانغا روميني هاه روشيني هاه اسهو ميني هاه وانا هاروسي متكوفو ويشفو وانا ومزهمو مزهمو وسيد عباس mjomba wa Ibu Hamadi ikao gamunao wananya wana wana sa miraji wasujaya sibange banu fundi juma suja inge banu kwezi Umuru handuza mbeshez komanda. Umuru handuza soli hande. Mbeshez komanda. Marahaba. Ibila maruru. Umuru handuza alwa baja. Umuru handuza alwa hamadi. Umuru handuza mada hamadi simbamba. Umuru handuza undeleda hakwezi. Leze makati pado. Maswali jumwa makati kandu. Undo handuza hamada sheha wa shehali wal wakari zombo. Na mada hali wakari zombo. Nani mtukufu. Matahir. Mbaba hangu Muhammad Tahir. Nani mtukufu mjamalifu. Mahamudu Mderemani. Yabonga mo mjamalifu wa Said Mbae na Bakara Mbae. Yabo mtukufu wa Ibrahim Hamadi. Ungo handu za almarhum al-Sheikh Yahya Twaibu na al-Sheikh Burhana Twaibu. Bahi kwezi watukufu. Muna wa rahimu ya wala zebwema. Insha Allah hudende maislamu. Yahya Twaibu, mambada Fatima Mana. Aitoda hukwezi ulogo jando juranu. Rika hanza mfunze. Na mfunze eke jumia eka sikoni mwami mfunze. Esa rika hanza mfunze. Nendo joni odo ni jambani. Nendo renge mjomba hangu. Mwanzadi waho wana damu kamili. Mrumishi wahenga zijane mbajini. Nendo renge Yusuf Muhammad Bakar. Yaje aketi mgumi wa bibi Zainaba Ibrahim. Yaje aketi ya kegoba. Marahaba. Lirejei. Wawinya mkanga. Nendo renge mtukufu osu Hasani. Ya rejei aje aketi arumale dahulu handuhuze. Mgumewa bibi Maryam Ibrahim. Rende. Wajana malo. Rende rege mtukufu wa maulida mistuahi. Yajia kesi haruma ledaho. Reje yodo nisima dala olahe masiwa. Dala olahe mjiwa fumbuni. Rende renge shakuru wa Hussein Ali Amani. Mgumewa bibi Fatima wa Yahya Twaibu. Aja hakansi. Atu shakuru de mzima wae. Nurli rejei, wawenya mkanga. Nifanya iso mtume ya kaufanya. Rende renge miraji wa suja ya simba. Arbiha rejei uhanuhuzi aja hakansi. Rende liwata haisa mda uhoma. Ya rejei ya jari shishembeu. Riwa renge saidi wa saidi saidi wa madakari bangwe. Ajabo jando juu. Rende riwa renge papa wa hamada tabibu. Ajabo jando juu.
Daniel wa Shefu Mzehemu, wa Imbaba wa Delphine wa Shefu Mzehemu.
kozi watu kufugina sinumiwa ledaho la jambani wanuza sadi hamadi baba wa doktor kasim wanuza binali wahali wanuza emu nyiziteya wanuza dhul kufri wanuza masodi sidi na zakaria akili na abdurrahmani burhani na muhammad asir na meres na nukini na na mtukufu jamalifu bajalati mshaheza laguna laguna marahaba tulkufu nabina li wali kwezi sirumiwa sirumiwa embebe msashiwe kwezi yala halmaleda hola inga rume na asulia yumataha hezi kufuru kufaiburwa kufaiburwa maroko marahaba marotika zandenge babi hoda honi kwezi أهي من المامان سانوا قمروا أهي محكمة سيد عثمان غاندي هدا هوني هرام مشيدا نما راشي أسميني نسوزو نإبراهيم نينغا نان من المامان سانوا قمروا مزي شهي نانا حسن صالح رمبالي مكتلو رحم تدهوني باشيش ربالي نيانزو نما هابا ribalia utukufu na ujamalifu ulijanizo hodo ni humo rinikiwa mdume mtukufu mjamalifu mnadhifu wamila wanasaba mwenza wanru mwenza hinru na shefu wa mzehemu wa Said Abbas rijele ya hoda honi humu hawagwezi ufuwa na shefu wa ikwezibu wa tukufu wehe sajoda honi humu hakaanzi hakodeshea mjamalio haka ujare salamu ya jengwe kwezibu wa tukufu kwezi wamba ndabo wamba shefu wa mzehemu kajalepa esa shefu mzehemu woyesha muhuza nejahi yote marengweni kwezi kwa tukufu na usiku wa leo inu kwezi haka utahaya lingana nae hamhundu na bibi hashimia esa wanundu alingana hana saba na kabila walingana hawema na mparano walingana hamushiliano na mdungano wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kwezi ya tukufu ribalia sekmilio kwezi bwa tukufu ekamera zola ribalia sekmilio kwezi bwa tukufu lionele josamindu rani kualo ne mtukufu jomba hanguswa Muhammad Bakar nani wa ndoma wa jando juu yabo ndoa jomba neleda hule inya mkanga hau jimlifu halo rjeli loho dauni mwona ini kiwa razi hile ngo miraru wede msabirika kwa zibu wa tuku tazi nukwezi ini kiwa razi vijana ilo mlobea kwezi wa tukufu rinikiwa razi vijana yonde keso rinikiwa razi vi majana maili yonde ntoshenda kwezi gamjodo jiswarifia yoda honi na razi hino ngu mirandaru uende tuwaleti ya dunga na hawa mabesa tanu kwezi sanganyo kia hawa za sitabisho waze lejeda minulani luanduza shefu wa mzehemu luanduza atikitu waibu razi ushirini sase nukwezi
والسلام عليكم ورحمة الله. أم واسع. يسأل. قط وجه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق وبرأ وذرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما يلج في الأرض ومن شر ما يخرج فيها ومن شر كل طارق إلا طارق يترك بخير يا رحمن. وزي وتكوف ونظيف ما جيبوا نزاري هنا وداوني هنا ليه وابس جوم هنا نباني كم قبينت هاو كهيني هاو كان جي ممدر جيبوا نيزو يا ممدر هنزاسي مهور نمدر جيبوا نيزو ممدر كشند جزيا ممدر كشند جزيا جي ممسي هنا ممدر جي هاو كهيني تيو وطين ده ممبو شابو توقعوا بموبوري Awende kawone jemazi hundu mdu ureka hau pasa reka kata hau pasa Noso tipiari pasana ukasima isilamu Mruto jibi wani zoba soto uhunda hauzi hundu imana waweka mga benzi Awende ranziri jibi warizi himili ya rizi shushili ya guwanu Zenje mazinu kasi jowri hura baateka mga benzi Dari jofanya jazinu urifanye kura hana zinu weka mga benzi Rizifanye za hachu, rizifanye za hoa, narikane mwari wane za hoa juhu, inshallah. Inshallah, amin. Kwezi watu kufu. Ule dahuma kuha ale nyamkanga. Ikawa yotarehi idhukurilo. Winyamkanga wanyabaha obo kansi. Wanyabaha obo ruli zari kensi. Wanyabaha obo wamafa ya wana wawandu. Nika uzungu hawa jambani ritahema hanu rikensi. Nika uzungu hawa jambani ritahema rume ritedahoni. Karija huna wastahiki. Eka tindehi nyamkanga kwezi. Nemda utopu hashe hitu hashe fumze hemwe kamuwa bezi. Nemda utopu hashe hitu hashe fumze hemwe kamuwa bezi. Nemda utopu hashe kana mousi wanira wela eromaki wanchume. Ngu haufukisha bachefu warijili ya wariona. Wariona wariwani di wajawarangaria. Waritolea utsumba dahoni. Warwani ya barika, baraka waritinia furaha harumemi ya bachefu. Yemda uta ufinzi haumuri chefu kamuwa bende. Amina. Shefu urende zema ambo seku tuzijuwa roo chasira rende wangari zijuwao urende zema au kabandi ya we jahi ya jahi ya hahu nende daho jikubwa le hahu sharika uzao daho ni hunu shefu tijori rumanai kuturu rumanai ni maze fwe agla buwatu anzo rumanai we kuturu rumanai shefu rika utaha shefu tina usiu uri urende hau kau kuna usiu Ne aglabu ye mazefu tondoka na usiu. Shefu wa mzehemu. Shefu wa mzehemu. Ye manamso hatu manamso hatu harishe haripara hashimia harambia ukana. Na mwanze bangu nanzo. Inde manabaturi huanza ondaweke wa hatu hambangu hanzo ngo mwanzo. Amunge. Banu huanza wanzi wabo shefu. Dawe huanza wanu. Na wende mrumere kanzari toda honi. Dikahaza mrumme wa shabondeni nonyi shobo chefu. Dikahaza mrumme botasi mjombabo msana mbababo masihu riuhundu bo chefu. Na hizo nizo raka utahoda honi hunu kwezi. Boshe panuka ule pa maha ikamuwa benze. Ukahonjeza maha ranzi ujahangari ya Hashimia. Bani Hashimia manza wanru mjwa wanru
mwananya wanu msengele ya wanu ngarizio na ukaranze tshe shulini ya habeliwa wananya wadamanga wangazi jawa jabanu wajawahimi banu wangomaho wananya walibize na wiliza hao wajabanu wajewahimilie roho njema ya hashimia ya mwana ijo humana na nina weo kangwa benze hashimie kana hashimia kana mwomu hii hashimia ya hanza kani wananya hobavuni yohanza kani wanromia huwa na anya wa mzingiza kwa zinza haja wa hii mikwezi hashimi ya ngaru nao wana anya kama anga watu haja bani gasi jo uwa huu ndao za tuwa huu naika mwa bezi au kangari wanao wana anya wala Marseille ina pari wadungana na wanroma hao warawaza ni anjema na zifikira anjema za hao sewa nunga muona amiro bezi inde mana kabuli yare jafungu wae majadi ni wajomba udahoni unu garifungu wa nromi wa huwa na washe wa nurazi kwezi namo swali higwa na heri mruma Fatima mfungu liye gabo isa jiti hadi mruma hadi inja wa sedi bakari wa sedi hashim gabo indirisa maliki zuki wangu ya mdu mshahe tue ibanu mwehe nyaru membeza mihandu hajabanu wadibina wili hajabanu ngabo hamada kalteksi mruma miriyati mwenye mkani wanaume wawo walibize na wili zahao waja wanikono ucheze ni ya wili zahao waja wajangobanu waja hadagani mwosoko na mwona hewandwe mriye roha na zungule wandu bahoka bahoka hindu ya mri kamdunge na wandu tsimani basi bamdu doka na mali ya kaka hundu wandu wa muhimili ya bu wandu abange mri ratahe wandu wa muhimili ya kwezi kwezi odahoni hundu ngabwe mrumme ule wandu ngabwe metre gandhi kwezi mrumme mana ulfati wa usufaibura kwezi Gandhi mwenza hinu Mza dendoi Leda hunde ninu Gandhi kujoja fange jasi imi asidishe kamga meze da Hunu ngabo dania wa mze mnyamku dania mfaume Yaryo la ishata wa bakari swali Mana dania hadiwena ulina nyembushe wa jamani wajabanu wajawaka wakauru haba njuzi habwe hazi ya wapara kwezi buwanu wuhonje madalao kwezi gawe mana hatu kamusu wa metro metro mila waharofalizi ya feza haibe hauda hodi hulu haere emma meresi ya gia hudu meshuli ya himana mshahi mana mshazai Gabo Abdurrahmani wa Buruhani Madamami nata Buruhani Abdurrahmani toko Uwaweha Fule na mbe na mali Zijema atweza gani Mana wanatali Mnumba natali Mana wanamisha totoremu Yano handu zankasi Yajari zani ya usufa Abdillahi wa usufa kasi Shimeji wangu Mbabarangu yata Halala wema halala mbegoni Halala mafuka ya mbegoni Yemdi ya jantina nuru holandu zangu Yemzali ya rangu yata Yemzali ya zabibu Abange kwezi Abange kwezi Garibeshele umara haba Wema na hatu hashimia ya roha Inda ya huna wanu kwezi Kwezi Uhandu zami nani wahani Ya hanzi isho rido nisho hata abasa Binali wahani ni yari nikabo hanzi Yari nikabo lima Yari nikabo waha Ya hanzi marathale okwezi Ke waje wadungwani Abdulwahabi Waje wadungwani dhulkufuli Wadungae Nuwadungayavo Waje walihete marathale na wabasa inu kwezi Ama kawada honi hunu Usufaibura marogo ya jalo na afanye zahe Ya zao wanu wa shewalo wanu wa lolo Ya zao ya ulfata nwa nanya Ya zao ya Kwezi Ahamada Yusufa Asleri Hata kawada honi hunu Sami sami ya nifugula usufaibura Nurdini yobadini Nrumariyama wa mkua
Mjanza akanziwa ya mamjanza. Asa dao dao ni huri. Nurudini, dini, nasleri. Jeri kaze chaitwa dao. Tikaze chaitwa dao ni nurudisho bano. Mbapiha nova huwa nweleha. Mjisakte ngweni. Mjimi jamare ngweni kwezi. Yendo. Laguna kwezi. The boss is with you kwezi. The mrengeza rongo mjisa rongo kwezi. Sasa sio ba kwa kwanda. Mrengeza rongo mjisa rongo mjisa mare kwezi. Abdila House fashimeji wangu Abdila House fakasi. Geri John Tendezu kikwezi. Ya himabanu ya chedi ya zenungozinu Rahula Jura huna mbwani Abdullah sisi meresi kwezi Abdullah sisi meresi Waje wa himdwani mjomba wadaho Mbaba wadaho Abdullah mdohoma mdereza nungoza marengi Abdullah mdohoma wadaho wasichenda kwezi Abdullah mdohoma himabanu kwezi Masha Allah Masha Allah wala hawla wala kuwata illa billah Kwezi. Maulida Hasani wa mbaba mudahu ni huu ni kwezi. Aboke kwezi. Wandu wao pia. Watiane daholi ni nuru. Ngoo vanu. Yonde mana zenongo za yongoha. Inde mana zenongo zichisawo. Naboza hundu wanu wazihimilia. Wazihimu wazinajimia. Inde mana batule kamula haja. Na wuko wanajimu. Wanajimu ulo kwezi. Aboke kwezi. Watu kufu. Wala haru male jumbela hinya mkanga. Rika utahama hala ni rehodi rifanye kwezi Rimwoneoni hakarujwa jikana kanini nchi wa shenzi Ye kwezi ya hatu raira kakuna kauridi wara Chaka mjowe shamara haba mdiwone wanadamu Abongeri uono senyazo marifaini ya rangewe nchura ni sefu hini Shefu oi haja hoda honi hunu Woi nge mbabari mwambiani Nge mjombari mwambiani Nge hajo kamrumbe masihu kwezi Kwezi Usufaiburu halola Hazaya wana Hoda hodi hulu. Hazaya wana mahala ni wa hasaya. Ikaongwa ovanu usufaiburu. Ngabo nadia wa usufaiburu kukwala hazina nadia marogo. Ngebanu hauke mrumahe mwana mwana mshuahangu idarisi wa mzeshe ingebanu kwezi. Wode mrumma nadia. Ye mrumma isha kama rogo muniri wa baraka. Ya haja manu. Ngebanu ye mrumma isha ata uka isha tato ingebanu. Isha kama rogo. Bahi marogo. Hazayandro. Mbaba Muhammadi hazayandro Halelendo leongu hulema kona ya ahe Mbono haja hafanya za ahe honda honi huu Haja jana haja hali hii hafake za bangoni Kwa mnujo himila marogo ya mdi ya mise uso Haisa hundu maso ya tengweni kana unyesa Hatorea ni wanweza zibu inawadaze Mbama rogo kata toshiru wa kode kata toshiru wa za bangoni leo kwezi Abunga kwezi Garibe shede yawe na mkanga marahaba Garibe shede yawe ya mbaba uloda honila hina mkanga Mkalimani wa he dunia Mkalimani wa sirikali Msalika mkalimani wa henga zidane masiwa Ziku wangu sufamani mbaba Abunga rimbe shede marahaba kwezi Weafanya za ningana nae Eha jofanya aje Ya mnudo marengo urengo zesa wanu kachanyo chasa hea zifanya fubi mbamezi Ngari mshukuri yao daina ya mze wa hatu Mjoba hatu, mbaba hatu, shimeji watu Yalilodea ima na mshuahangu mbaba amezi na azihari kwezi Ize mwafanya zilingana nanyi Zilingana nilodahu Zilingana ne kabila Zilingana ne mila Zilingana nizo mwafanya nizo mwafanyo hanu zanyu kwezi Abonge kwezi Kamusu wa Dr. Mila Ahamadatiki kwezi Kamusu wa Dr. Mila Ajahari ole mwana mwana msuhatu Mwana wa Hasani mjombahatu Mwihinya mkanga Izorlinda unga mdoja rifanya jazini Sene kambuwa Amini Musa mwana wa Hashimi ya mhumtuku Ahimibarugu tueleha
يبالي أجايري نيكا مانا أميني ما شاء الله أتوكوها أمانجي وانرميونا هوني هونو واتنيلواني غاندي وارومبواني كاريمو شيهي وارومبواني كمالي واتواي مرمان وانا نجاتي كمالي واتواي مرمان وانا نجاتي نكامي وامزي شيهي مرمان ماري وامبيرارا نابورا مرمان مانا هيجي نكافم رمى منا سام منا هيسان وباجو وارينج إيزو مروى ريم بشرى مرهابا ريلاومي أنا وينزوان ناي وراوي ياوي ريمي أنا وينيام كانغا وينزاهيرو وينزا مهلاني وينزوانو وينزا كاميلا ريواوا نكارجار جينا يكارنا ورجي مروق بكمغا بيزة أبندار مشريوني خيرني مهاجا وفندي شعباني Mbeshlani marahaba na ene hinya ya ho Enye ya hami yoni tukufu kamja mikau kumbukuni Yoma kauja uhamiza Abdullahabi Yoma kauja uhamiza bilkufuli Makauja uhamiza Sedi Hamadi Baba wa Dr. Kasimu Makauja uhamiza Leja Nibinali wa hali yari ni kardona ho Amge kwezi Dr. Amiridu Mamdu Mama Salima مرسالي ومشانا مبابا مزي مبدا مزي مدينة هاشمية هنالي يوكانا يكا هجوان يكا تجوان دكتور أميري جوما مبابا مزالينا جوما شايداكا زيو بابا ناكو جوما بيزا دكتور أمان أمير جوما نشام سدين مرمى رئيسة ودكتور ميلا وامي قاسي ميبان ميبان مبولين نوسام مرمى نازي أبناني نارام مشين أمبابا مزايا مليلة دهوني وامبكانا قم جمرة جياء خير مدهوني هانو بركة إمبالياني مجا خيرين جمرة جزان مدهوني هانو مسيني سيني ملاري ماغوها بركة يزدو هولا كم وبيزي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Omazwa dada huni sa unukwezi. Zi umongo mitano. Saka ube entu wa shenda. Ati mbengo mitano. Omazwa entu wa shenda. Eje na minu mengo milaru ito na jitetekele zwa wa. Boy, body. Dini Nurdini mrumma manariyama Yama kuwa mjanza Chau chau بسم الله نور الدين Obua wa rati mazi mungo minane kwezi ni Sezi nu Obua wa rati Chengo la himana realize ushirini. Jimla ya mada juu realizi hukume Jimla ya mada juu Samahani Jimla ya msiri msiri realizi hukume wajawu Wasima realizi uzine Wasima Kola hula mamadi Oya mdombozi realizi uzine Oya mdombozi Tawala hula tela
Rambani Rian Zuzine Arjopani Mbaba Kwezi Tengwe Bismillah Mbaba Rian Zuzine Sirintini Ahe Rian Zuzine Mwanadu Ahe Zuzine Sirintini Jimla Rian Zuzine Mwana juji mlari ya nisi hukume. Mama, nike. Wasima ya nisi uzili. Wasima. Mwenye mdobozi ya nisi uzine. Mrambani ya nisi uzine. Soi, fudi soi. Abdamdaho. Wama ala rasuli ila albalahu almubin. Lumshia. Lumshia. No.
Yeah.
لم نرى موي جابر يوقف واو wazalendo ilahuma fulani rijuaka rija konduzanu dini na papati boliho aslet lana isuki wangu umelesi wasinaduwaza mpandahe wa hao papa unaisi olio metrikati rijuaka rijuza nini wameta meresi mkana usikuwa haleo lo mafunani ikamnode mafunani mruha mbe shumri ya huu haizo Riroha narali mzume ngo Miranda za mapesa rishukuria Yesu kuna jailio wabaki insha Allah wa hundane zenje majazino nasifa tutabaki kamgu wapenze dikanina muha sotipia rifaye zenje mazini hizwa takaru na mtume wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh rishukuria mama Nurdin shukra وانتوا